sije ukazi. Jamani hadi. Lazima nza kufumua. Pole jamani. Unijue. Niambi. Aha. Ah jamani, nakuona shogangu sikizi wanawili. Kwani astanesha na kutembelea? Kama unyapata jamani tafuta. Aya, tuma nimeona nayo. Mimi nataka njoo. Nini nataka? Sasa nataka unitengeneze. Hizi nywele zangu zina wiki moja nakwambia, sijui ni chawa, sijui ni nini, nakwambia kila najikuna. Najikuna alije nakwambia najikuna sijui kiti analimao, hebu bwana nitengeneze. Unibomoe tena unisuke kama itawezekana. Nikubomoe. Ndani ya dakika 30 umemaliza. Na unajua wale nywele yako inavukua gana harufu sababu mimi najua hii imemaliza. Imemaliza siku ngapi mwanzo? Naona tushaanza kuingiliana. Ninakujua. Maana nakuambia nakujua. Wataka kazi utaki kazi. Ah sawa, acha basi nikutengeneze. Wewe ni chakutu, nyenyekutu. Nitakuacha ujue. Pole. Nitakuacha. Wewe nao una mambo mengi nitengeneze. Jamani. Yenyewe imekauka kweli. Ah ah. Kaliuku. Karibu. Poa sana. Kopoa. Naona kopoa. Kopoa sana. Sana kwa corona usifanye hivi no wapi otherwise mkopiti mkopiti ah I can see so wewe basi nimjibu tuko poa sana na una mkopoa so natengeneza okay so unaweza nitengeneza tu kiasi hivi naona nywele yangu iko rough like pikipiki imenibeba alafu hizo upepo sio unajua oh my god hadija endelea na endelea mteja jamani kwanza sasa nani anakuja kwanza. Sija kata lakini sungoje ni msikize. Hebu endelea na mimi huyo. Sasa dada, samahani. Dada. Unatoka wapi? Ah nimetoka na hii nimekuja tu hivi nataka niende kwa shosha yangu. Sasa shosha yako na wewe kaa hapo tulize. Shosha ile. Hebu tulia wewe usinivuruge ujue. Sio tu nataka makasiriko. Usinivuruge ujue. Haitaki. Okay, sorry. Sorry. Ah as in unaitwa nani? Yo, my name is Nicole. Oh, Nicole. Yeah. Sawa basi karibu Nicole. Nicole karibu kai. Thank you very much. Ngoja nimshirikie haraka alafu nirudi kwako. Jamani Adija usimletee. Adija usimtibue usangamini mdigo. Adija nini? Eti mimi ngoja kwanza mshughulikie huyu. Si haraka tu namrosha. Usimletee Adija nakwambia nitakutimua wewe. Hebu nisongi tafadhali. Sitaki maneno na mtu. Nazipa na una maneno yani. Vurugu. Si utulie nimalize mwanzo. Oh, atuone kata mimi naenda nitoke msongo wa kwanza. Ngoja mwanzo. Jesus is Lord. Si mimi nafa ona tu venye iko like I don't malizia. Adija mimi. Wafanya nini? Adija un nini? Mbona za kuintibua na kuintima? Shogam. What? What? Ngoja ngoja na uje kishereka. Sina tengeneza kidogo. Nishakwambia nini? Ah ah, sitaki vurugu kwenye saluni yangu. Mimi Muache. I don't care. Don't care. Me free, I don't care. Sometimes I just say, unaligonga nini? Unaligonga nini wewe? Niache basi. Kaza tu basi toa hapa niku. Jesus is Lord. Nitakusaidia ni utulie. Shobengu sikia. Unini? Nenda. Unaona? Nenda kumuja askari sasa mshikwe. Sitaki vurugu kwenye salio. You go. Stem. Stem. Nimemtukana. Damn, nimemtukana ameenda. Hebu njoo na acha ukinga. Acha sikusudi. Njoo hapo simesemi. Sikutengenezi. Sikutengenezi. Yangu hayo tena shoga. Eh, utanivurugiaje wateja? Kwa sababu yake. Eh, unanivurugia wateja mimi. Hapa ndo natengeneza hela yangu ya kujimudu. Wewe unakuja unavuruga hela yangu. Wewe nakutengeneza bure lakini bure yako hata uioni. Sawa. Enda. Enda. Hata mwenyewe usimjue.